jeuri da yake muibie mume. Kama kamari nzuri niache mimi mbeti mumeo. Nasema ni mjambe, nasema ni mjambe. Nausha mume usiku mwita na wala siku mtafuta. Kaniona naita na mvuto ndio akanasa. Nasema mjambe, Marcela ni mjambe. Nausha haya baadaye. Arusha! Meona shughuli hiyo eh? Meona barabara? Tukutane baadaye, tukutane baadaye. Sasa vijana wote tuelekee kwenye mdahalo, tunaanza mdahalo.